This is Kanoni, the great media. Keep watching. Subscribe, like and comment. Mchezaji wa Yanga na timu ya taifa ya Tanzania Feisal Salum Abdallah, alimaarufu Feitoto, amepata ajali mchana wa leo huko Fuoni mkoani mjini Magharibi Zanzibar. Ajali hiyo imehusisha gari yake aina ya Harrier nyeupe yenye namba za usajili Z160MW, huku dereva wake akiwa ni yeye mwenyewe Feitoto, akitokea Fuoni kituo cha zamani akielekea mjini. Ndipo alipogongana na bodaboda yenye namba ya usajili Z423KR. Katika ajali hiyo hakuna aliyepoteza maisha wala kuumia zaidi ya gari kuharibika mbele, na bodaboda imeharibika, ambapo mpaka sasa vyombo hivyo vipo katika kituo cha polisi cha Fuoni. Amesikika mkuu wa kituo cha polisi Fuoni akisema kwamba ni kweli imetokea ajali hapa Fuoni. Gari aina ya Harrier imegongana na bodaboda. Gari ni ya yule bwana mdogo mchezaji wa Yanga, Feisal Salum. Lakini ni ajali ndogo tu. Hakuna aliyeumia wala kufariki, amesema mkuu wa kituo cha polisi cha Fuoni. Pole sana bwana Feisal Salum mtoto. Bwana Yanga wamekumisi sana. Nikukumbushe tu msikilizaji na mfuatiliaji wa hapa Kanoni za Great Media. Unachotakiwa kufanya kwa sasa ni kubonyeza maandishi hayo mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Lakini pia bonyeza alama ya kengele. Utakuwa ni mtu kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Rajab Kanoni, mpaka wakati mwingine. This is Kanoni the Great Media. Keep watching. Subscribe, like and comment.